Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ninapata harufu ya dawa kutoka katika hiki kisu. Dawa ambayo Badru Omar alikuwa akinipa pindi ninapokuwa ninashikwa na wasiwasi. Na nikiwa nahisi maumivu ama nashindwa kulala. Inamaanisha Firo amenipatia hii dawa. Sawa. Kama hutaki kuja basi usije. Leo nitateketeza kila kitu. Wakati huu nazichoma moto kumbukumbu zako. Naziteketeza kwa moto. Subiri. Tupatie kumbukumbu zetu pamoja na wakati wetu uliopita. La sivyo kivuli chetu kitakufuata kila wakati na kitakuwa kwa sababu kukiogopa. Utaniua wewe. Chandra Kanta. Jumatatu mpaka Ijumaa. Saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.